Today's special, we are having wagyu beef. Ona kilo moja ni 20,000. Hiyo ndio nimekuleta hapa uninunulie. Hiyo what we can do? Pigwa massage na sijui ina massage na rice and wine. Ng'ombe si mtu si nyama. Alafu, na si mtu ng'ombe. Kuna ile muziki inachezewa ili ipate the desired taste. Si ile ya hivi. Hiyo itapata taste tamu because it's not even marinated. You only add salt and pepper. Ikigrowishwa inagrowishwa ikimarinate. Sara, hebu imagine. Hebu imagine nikuja ninunue kilo moja 20,000. Na nivaa kiatu ile nilinunua Dubai. Hii leo na ninunulia. Kiatu ile nilikuwa nimenunua Dubai. 280 shillings hii. Then mimi shaka chini. Then hii I need to dress up for this. Hatuwezi kula nyama ya 20 na nimevaa kiatu ya 280 shillings nilinunua Dubai. Ati 10 dirham. Na mimi katra ukadhao. Imagine. Ai lakini venye we work hard. No, hiyo. You know, by the way we are at Roberto's hapa Nyali. Roberto. Inanikumbusha Milano. Na Roma. Unakumbuka kulikuwa kunaitwa Positano? Mm-hmm. Yes. Na Amalfi Coast. Na wacha hivyo na tukae chini sasa. Mimi but si hiyo, si hiyo. Wacha tukule. Ai hebu angalieni guys ati napimiwa na hiyo. Hiyo lamb chops ndio nataka. Hata nyinyi watu. Hiyo Sara. Hivi kama nimevaa kiatu ya 200. Hebu tuambie watu wananunuanga hiyo beef. Yeah. Wananunua. Watu wananunua. But sasa hiyo maybe ikue. Hiyo kayasho ni arume. Nitakukulia 50th anniversary. 50. Leo mimi. Ukifikisha 50th anniversary, niambie. Hapana. Kama another baby moon. Ai. Kuja ukule. Hapana. Ni lazima ikuwe na occasion. Sara huwezi enda pahali ukule nyama ya 20,000 per kilo na hakuna occasion. Then you wede home and you... Haiweze kati. Sasa tukule tutu lamb chops kwa 1500. Kama leo, nimekwambia? 50th anniversary. 50. Alafu? 50 hiyo. Another baby. 50 na corona. So wewe, cheza kama wewe. Nicheze kama hiyo nyama, ninajua what to do. Sawa sawa. Hey, na mikate yao ni poa. Angalia. Twende kwa shop. Wako na shop ya very special. Sana wacha hivyo. Sasa ama twende. Hii nyama unasikia inaweka kwa safe. Hiyo hata kwa nyumbani lazima uifungie. Yes. Hebu niambie mtu akuje atiakate hiyo nyama. Kinusu aanze kulina kitunguu na nyanya. By the way guys, I'm very good with making steaks. You know the ribeyes. You know the fillet steaks. I'm very good at making them, like the chefs wa huku. So, hiyo hata I think naweza taka kujigrillia. Well, tutarudi hapa na siku moja, tutawaonyesha hiyo nyama. Lakini mkikuyu ambieni aache kula. Sometimes mtu ujitreat. It's not about the tribe. Kama unaanga hiyo nyama, na unasikia inakuliwa mpaka na Waafrika, si wazungu pekee. Nimekuambia Sara vile utafanya, ili nikunulie hiyo nyama. Udresa, ubaye guo, nyenyewe guo hata mkikula nyama, huwezi kuwa unakula nyama expensive kuliko guo. Atinamwe nikanunue guo ya kukula nyama. Ati guo zote zile umevaa mpaka zile zingine azionekani zote, ati they are cheaper than nyama. Ati nikihesabu hapa, nihesabu zote. Wacha nikule tu lamb chops wangu na bronze tu atuza au. Sawa.